Stakeholders wote ambao tuko hapa kwa ajili ya kazi hii, niombe kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. This is the elephant. And this Larian forest, as we see here, is surrounded by communities who are agricultural farmers. And therefore, the elephants that are here are always breaking out of the forest to go there. Currently, we have a in the Larian forest. So by doing these surveillance and by mapping, we are able to go where we need to do conservation. We are asking and we will go back. Ni mjenzi hodari, Mheshimiwa Naibu Rais pia ni mjenzi hodari, wakiwekelea the first post, placing and running of the first post. Hii siwezi kuondoka. Baada ya kujasha mchana, tupige makofi. Ishara tosha kwamba proof was training of the first strand to tension. Ndio hiyo. Karibu imeshika. Mlezi yoda. The electric fence is strong. Upigie makofi. Hii fence ikiwekwa itakuwa na stima. Na mtoto akishikwa, akiishika na hiyo stima, si unajua tena mbaya. Kwa nawaumiza kabisa, mtoto anaweza umia, hata anaweza tuacha, hata mtu mzima ukishika hiyo fence, unaanguka chini, unaenda hospitali ama unaenda mochari. Kwa hivyo pia, kama ni fence ambayo ndovu inagonga inaanguka chini, je, binadamu? Kwa hivyo nawaumiza kabisa, hiyo fence tufundishe kila mtu, ikiwa na stima, tuiache kando, tupite kando kabisa, wanyama wakae hapo. Kwa hivyo ndio hata nyinyi msiingie huku ndani kutafuta kuni ama kujaribu kuingia kwa fence kukata mti. Hiyo fence ni mbaya sana. Inaua ndovu. Je, binadamu? Mambo ya human wildlife conflict will be a thing of the past. Mheshimiwa Rais, huu ushirikiano kati ya Ministry of Wildlife and Tourism na Ministry of Environment and Climate Change is a typical whole of government approach kwa mambo ya conservation. Hatuwezi kujigawa kusema hii conservation ni ya ministry fulani. Ni lazima tuwe na ushirikiano hata pamoja na county government ili tuweze pia kutimiza hali ya restoration ya our forests. Na sisi tunataka kukushukuru Your Excellency kwa sababu umechagua Laikipia, ukasema tutawekewa fence 100 kilometers, tunasema asanti. Na hiyo ingine kwa sababu utaendelea, na jambo la muhimu Your Excellency, hata ni compensation ya hawa watu. Kwa sababu baada ya sisi kupanda, ndovu ndio huwa anavuna. Sasa ndovu wale wamekuwa kivuna, umekuja na zaidi ya 1,900,000 ndio uweze kufanya compensation. Tunasema asanti, asanti na asanti sana. Siku ulinituma hapa katika Economic Forum, nisikize watu ya Laikipia, wakaniambia wakikupatia nafasi ya uongozi, wangetaka uwasaidie kwa mambo ya usalama na mambo ya kusubliwa na wanyama. Na rais nikakuletea ripoti na ukasema utafanya hivyo. Hawa waangawana wakaamuka mapema, wakakupigia kura, ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa umekuja kurudisha mkono kuwakinga wasisumbuliwe na wanyama. Rais, tunataka tuseme asanti. Shida hapa ya Laikipia ya rais juu ya maji na barabara na ingine ilikuwa ni mambo ya usalama na mambo ya wanyama wa pori. Na rais, tungekujulisha ya kwamba mambo ya usalama 80% has been addressed. Zile visa ya ugaidi imepungua
na watu wanaweza kulala. Sindio watu ya majani? Nakumbuka mara nyingi tukikuja hapa rais, ni ya kwamba hawa watu mara nyingi wanasema ya kwamba sisi ukifugia dofu mambo ya chakula, sisi hatutakuwa tunakuomba chakula ya food relief. Sasa tunashukuru sana kwa sababu sasa dovu zimefugiwa na sasa mambo ya fertilizer tumepewa. Kwa hivyo sisi kama wakulima na wakaaji wa Laikipia, ebu twende tulime tuweze kujirisha kimaisha. Hawa viongozi nimeketi chini na wao na tumekubaliana vile tutapanga mambo ya kwenda mbele hapa Laikipia. Mjue watu wa Laikipia vile tunapanga kusukuma mambo ya Kenya mbele. Tunataka Laikipia iwe mstari ya mbele katika hiyo safari. Hapa Rumuruti tumetangaza leo katika ile program yetu ya housing tuliwaambia, ile itatusaidia kupanga ajira ya vijana wa hapa. Vijana mko hapa ama mko? So hapa Rumuruti tumetangaza kujenga nyumba 1,000 leo, na tunahitaji vijana karibu 2,000 wa kutusaidia kufanya hiyo kazi. Nyinyi watu wa majani hapa mtaenda kutusaidia kufanya hiyo kazi? Ama nyinyi mko na maneno gani? Mko na mpango mwingine ya kando ama mko tuko pamoja? Tuko pamoja. So tumetangaza na tunataka kuanzisha program ya affordable housing kwa sababu hapa Rumuruti ndio itakuwa headquarters ya Laikipia. Na pale katika county headquarters lazima tuwe na infrastructure ya housing na infrastructure zingine itusaidie katika kujenga Rumuruti kama town ya county ya kisasa. Tunaanzisha mpango kamili ya kutengeneza mpango ambayo itahuzisha wananchi katika management ya wildlife, na sio management peke yake, sharing of benefits that come from conservation. Ile mapato inatokana kutokana na wanyama wa pori, kutoka utalii, kutoka conservancies. Lazima pia wananchi wafaidike na hiyo mapato inatoka pale, na ndio tumeweka mpango kama serikali ya kwamba going forward so that we make conservation sustainable, we must put the people at the center of conservation, especially in terms of benefits. Tumeketi hapo tukijadili vile tutapigana na ndovu, tunanyeshewa pale, lakini sasa hiyo imekuwa historia. Sasa tutakuwa tukiketi pale kuongea maendeleo, kuongea kazi za watoto wetu, na kuongea vile tutaendeleza kaunti yetu ya Laikipia. Your Excellency the President, ukifikiria watu walio na maombi mzuri zaidi, fikiria hawa watu wa majani. Juzi tulikuwa hapa na CS Oipan, tukasimama tukasema kabla mwezi wa 4 uishe, His Excellency the President atakuwa huku kusaidia hii fencing ianze, na unaona maombi yetu imejibiwa. Kwa hivyo Your Excellency, hapa pia ndio headquarter ya maombi ya 2027. Na 2027 si tunamrudisha. Thank you so much Your Excellency the President. Sasa hao watoto unaona hapa asubuhi wataweza kuingia shule bila kuogopa kukutana na ndovu. Wazazi wako hapa wataweza kupanda chakula bila kuogopa ati nusu itaenda na ndovu. Thank you so much Your Excellency the President. Tulisema it is Laikipia's time. Na tukasema ni wakati wa Laikipia. Sasa tunaona matunda, miaka 2 haijaisha, na Your Excellency tunajua hii ni mwanzo tu. Asanti sana, Mungu akubariki, na tunakupenda sana kama wakazi wa Laikipia County. Asanti.